Hello everyone, kama kawaida, this is Ndondi TV, International TV online kumwe na mandabi kubwira ni Aliens are really a Black Panther. I'm not a from Wakanda but a triple boo. Ni Burundi Bujumbura Buyenzi pale napozaliwa. Right now utanikuta International TV online. I'm in Ndondi TV. Yameninga kugira ngo ikuzanire update ku muziki Burundi. Yameninga kugira ngo ikuzanire amakuru y'abaririmbyi babagezweho. Aba bari kubarakora ariko nako kubwiye uryamye ntuzugire ngo genzo kurondera. Acanke ngo nzoza kubyura hari genza kubyura nka gusuka kwamazi. Nkono na byinshi. Ça c'est la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Ni Mr. Champagne, El Kararinga, Wesho Wesho. Wengi wanamuita komedie. Ngomengo buri kuramusifia sana. Champagne na kusalimi. Yo, mambo vipi? Safi unasemaje? Ah, safi kabisa. Habari za siku? Yeah, namshukuru Mungu. Sina na takatani. Hakuna tamaa takatani mulosh. Yeah. Habari zako Champagne? Wah, niko poa, nashukuru Mungu kufika hapa ku Ndundi. GLM, takatala we. Ati GLM, utakatala nini wewe? Njiani bilikuwaje, najua mastaa mkitoka kidogo, wakikuona kwenye gari pale, unasema, ah msani, kuna watu wamekushangalia? Unajua, si nilitoka na nani, nilitoka na taxi, nilita nipigia taxi mena wakeni chukua kwa nyumba. Yani, siku patele muda ya kutembea, nilitoka tu nipigia taxi mena wakeni chukua. Na kafika nilita juu wakati mpaka hapo. Nana takatala njongoma yako ya mwisho. Tarehe 14 ikaingia YouTube. Before ya match ya Burundi kucheza na Gabon kuonekana kufunga kama ama kuegalize. Lakini mwanzo ulikuwa unasema ngo Nana takatala inamba itaingia mukani. Ulikuwa na imani gani? Unajua kama mtu kuwa artiste il faut qu'on a na wanasema en français confiance de soi. Confiance de soi natamanisha kwamba kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Na Mungu anakuwa na timiza mambo yasi tunamuomba. Ukimuomba kwa imani, unamuomba kwa bidii na unamuomba kwa kumwabudu, ni lazima Mungu atimize hicho kitu. Na wanasema kila siku kitu ambacho unataka ni lazima Mungu akitimize. Normalement mimi nilikuwa na ile foi, nilikuwa na ile imani kwamba Indamba Murugamba itajikalifie parce que iko na ba joueur, iko na ba bon, iko na ba bon joueur na préparation ilikuwa iko bien na batu bako biko motivé mais il fallait nifanye hiyo kitu jo batu bako biko motivé de plus non ya niko na ile imani ke lipande bishuke Indamba itaenda mu Coupe d'Afrique bien sûr na niko na faire ma prière niko naomba bien sûr niko naomba parce que niko nataka ile prophétie yangu ikue réalisé c'est ça heureusement Mungu ni mkubwa. Qualification ilikuwa na milioni moja wote na hakuna matakatala mpaka saa hizi. Na hakuna mwenye takatala. Ngo masengesho yali menshi kwa Mr. Champagne. Mimi kuna wengi wanasema oh Mr. Champagne hivi na hivi, Mr. Champagne si Burundi. Kawaida Mr. Champagne. Ni mtu aina gani? Jina lake la ukweli. Wazazi wake wanatokea ngambo gani? Gisi wanavyosema watu wa huko kule ambapo wanasema ni kwenu. Yeah, unajua kimuziki unaya kimziki tunafanya mziki juu ya kufurahisha wafani na wanasemaka mwanamziki ana fasi yoyote kwenye anaweza kaishi ya fasi yoyote ni kwako na sisi wa Afrika kawaida yetu sisi wa Afrika sisi wote ni watu wa moja ya lakini kiukweli mimi naitwa kwa jina la Sebastian Mukobelwa ya nilizaliwa Kongo ila nikakumalia Burundi na nilisoma masomo nifa université hapa nimalizia nipatia diplome hapa na nikafanya université hapa na niko artiste hapa ya ni bumva Mr. Champagne bumve kar murundi uvuze ni bumva Champagne bumve kar murundi jana kuija je ni murundi Mr. Champagne ni murundi barundi bose ndo bakunda cyane Mr. Champagne ni murundi akakomecha. Ni umurundi arakomeye cyane ngo bora kuishi na adui kuliko kuishi na mnafiki kwani auone kama adui naye anaweza kufanyia jambo mbaya adui ukishamjua basema le combat est facile quand tu connais l'adversaire ukishajua adversaire unaya comment gisi ya kumneutraliser parce qu'on a dit par exemple si unataka la force puissance alors unayo kiyoya ou déjà ni adversaire utayoa comment kisha ya kumu neutraliser utamuetudier ça wakati unaishi na adui au mulozi akitaka kupatia benye na unayaka ni mulozi utai kwanza kusema taka kuikamata ni vigumu déjà ushaya ni mulozi mais hypocrite nafiki mtu mwenye unacheka naye kumbi jamaa
panya wanamaita kiswahili panya puliza takatala we bora uishi na adui bora uishi na adui kuliko kuishi na mnafiki. Yeah. Mr. Champagne ni msanii ambaye anasema ukweli. Hajali huyu ni nani, hajali huyu ni nani. Mr. Champagne alifanya ngoma kolabo na wasanii wengi. Lakini kuna wasanii ambao hawajaonekana kufanya kolabo na Mr. Champagne. Akosema au ana beef na yule. Mr. Champagne ana beef na msanii wa Burundi. Kama msanii gani unasema sasa? Ndio nauliza. Sio nauliza kama msanii gani mwisi. Mr. Champagne hapashi kuniuliza. Mimi nauliza kuna msanii Mr. Champagne ambaye haelewani naye. Mr. Champagne hana beef hata na msanii yote. Mr. Champagne ana beef na msanii yote. Mr. Champagne ni mtu mwenye iko cool. Lakini ukinichokoza mimi na kuneutralize. Tukenje si mimi na kwako. Ukinichokoza mimi na kuneutralize. Na kuneutralize ki système ile ile ya muziki. Sio kuneutralize mu sens nyingine. Ni watu wanakuwa wanainterpreter vitu mbaya. Nikasema kuneutralize na kuneutralize mu ile sens ya muziki. Na ba artiste, muziki, muziki nayo iko sawa ile combat. Muziki ni concurrence. Alors wakati mko nafanya muziki mnafanya ile concurrence. Inaombaka kila mtu akwenda jikontrole. Na uyue hapa deja, ifi deja combat inaanza. Unakomprende? Alo, sasa unakwa sasa unaangalia par exemple leo. Mr. Champagne aliachia na takata. Kisha utasikia mwingine msanii na achia yake. Unaona deja pale tuko tunapotuna tu, tunaenda tunakimbizana. Yeah. Alors, mie sina problème hata na msanii wote. Napenda wasanii sana. Me, naongea kweli. Msanii ukidekone na kwambia ukweli. Kama niliongea juzi juzi hapa juu ya nani ya nani Kingorongo. Niliongea Kingorongo alikuwa mleta nini kampuni yani alikuwa management si maanglaise ni management. Sasa Kingorongo iko management yake aliitapa sana akaiongea vizuri kila kitu nina nini mkombo nani ye Kingorongo alikatala kuingia mklipe yangu asi mpaka management yake ilikatala sio vitu gani. Me kilichonishangaza kuona anaanza tena kuitukana inakuwa sio bien. Alo, saa kama ile video, kuna wenye walinielewa vibaya lakini niliongea kufuatana na swali waliniuliza kante sana. Ndio mimi nakuaka direct. Yaani nikishasikia kitu nakwambia direct. Mwabile vile vitu vya muziki tu lakini. Yeah. Nana takatala tunataka tuko tunaona remix. Maposti mengi hapa hapa kwenye indundi.com tuliposti kwa sababu tulipata ukweli. Lakini wanaotufuatilia kwa sasa wanataka kujua. Je, wazo la kutumika na komedia Kigingi ulilitoa wapi? Uliwazaje kutumika ngoma ya kusifu Inamba Murugamba? Okay. Kigingi kwanza ni komedia mkubwa sana. Kigingi ni komedia mwenye iko na heshima kubwa sana hapa. Kigingi ni komedia mwenye anayua fanya kazi yake ya komedi. Kigingi ni komedia mwenye iko na sikse mingi. Kigingi ni komedia mwenye anaongoza ku rezo sosyo. Anazidia kwa taba artiste fulani benye Kigingi anazidia ku rezo sosyo. Kigingi akiposte ata video sai, unasabia mu 30 minutes, unaona views isha kwa nyingi sana. Donc, c'est quelqu'un que moi je respecte beaucoup. Na mina fatilia kazi yake sana. Alors, ile remix ya kuimba juu ya nani, ya kuimba juu ya équipe nationale Indamba Murugamba. Premièrement, kwanza mimi niko sportif. Napenda sporo sana, napenda football sana. Deux, napenda équipe ya Indamba Murugamba sana. De trois, niko na bajoueur mule mwele mukipe ya Indamba Murugamba. Barafiki yangu sana. Alors, pourquoi ni si support inchi? Pourquoi ni si support équipe nationale? Pourquoi ni si support bajoueur? Alors, nika préféré kusema hii chanson. Itakuwa vizuri ndani kukue kama kuingia kama ka comedy fulani unaona kwa kama ka comedy fulani ndio ngasema mwenye anastahili ifasi hapa ni Kigingi. Yeah, na mule ndani mko comedy fulani mbatu wasubiri tu jungo meko na queen ya puissance. Yeah, ni ngoma moya iko na puissance. Una unachukuliaje watu kusema kama wewe ni comedian? Anaisema kama mimi niko comedian, mimi naona ni poa tu. Unajua wakati mtu anakuita comedian ule mtu anakupatia power. Kama mtu anakuita comedian anakupa power. Kama mtu anakuita bon, en fait ile jina kwanza comedy, ile jina comedian ni jina kubwa sana. Parce que ba comedian ni watu wenye wanaheshimika. Comedian ni mtu mwenye anafurahisha watu. Alors ule mtu anafurahisha watu na sio kila mtu anafurahisha kwa watu. Unanifuata vizuri? Sio kila mtu anafurahisha watu, ni don. Kufurahisha watu, kuchekesha watu ni don. Alors mfano nani Eddie Murphy. Eddie Murphy ni comédien mais ni star mwanaheshimika dunia mzima. Chris Brown anafanya comedy
ni star comique anaheshimiwa dunia mzima. Alors mtu mwenye anaita mimi comédien qui vient unaweza nikasema naweza nikamshukuru sana nasema merci. Na kama anasema msanse ya kunicheka, maana ni ile trait ya kusomaka na haiko mu génération ya nani ya réseaux sociaux na génération ya monde. Donc ni na mbona mimi naweza nikamuita ni amateur. Ya tutukulie lini kuisikiliza ama kuipokea Nana Takatala remix ya Mr. Champagne akiwa pamoja na Mr. Kai Gang. Okay, Nana Takatala remix muisubiri bientôt. Siwezi nikasema siku parce que nikisema siku sisi ni binadamu, kila kitu Mungu ndiye anapanga. Unaweza kupanga binapangulika unaweza kujua. Ya abalozi wazi wakaweza kama Mungu anasema. Non. C'est ça. Alors muda wote naweza nikaiachia lakini ndaiachia mwezi siku mbili parce que nataka watu wasikie audio, bakutania na jua audio mapema. Alors deux semaines avant Coupe d'Afrique yanze nyo mimi naachia video. Yeah. Avant Coupe d'Afrique yanze utaachia video. Tusikie kama ni producer gani alitengeneza hiyo ngoma na director gani wa video atakayetengeneza hiyo ngoma. Okay, kuhusu video siwezi nikasema kwa size director matafanya video lakini kawaida mnayua mpeke director wangu mwanawito mwetu antumika na Andiler na audio nilifanyia kwa Pitch and Revolution ndio mproducteur mwami antumika na sana iko nguvu sana. Ya message gani unaweza kuwapa wa Burundi ambao wanasubiria hiyo ngoma na ma presenter wa kupromote hizo ngoma, kwa sababu kuna ngoma nyingi zilitoka za kusifia Inamba before ya machi me hatukuzisikia kwenye social, kwenye radio station tulikuwa tukizitizama kwenye YouTube me hatukusikia power. Kama mfano ngoma ya Gaga Blue tulienda kuitizama kanal kipindi wanamuita Fisto me hatukusikia Burundi. Unawaita kufanya nini, kukusupport kivipi kama kusaidia nyene Inamba Murugamo? Okay, kwa presenter na kitu kikubwa sana naweza nikamwambia kwanza wajue équipe nationale ni wewe, ni mimi, ni yule, ni yeye, ndio équipe nationale. Donc il a représenté pays. Wakati équipe nationale na représenté pays, par exemple Burundi inacheza mfano na Gabon, Burundi nafunga Gabon, manake wewe ndio unamfunga Gabon. Gabonais anaonekana tente, anaonekana ana nguvu. Na kupatia mfano wa karibu, tuna ilifika periode moja hivi, kila brésilien tulikuwa na yeye, kila brésilien na yeye akacheza kabumbu, kila brésilien anayacheza kabumbu. Donc hapo nitoa l'exemple ya mbali, acha nirudie sasa mu question. Kama naenda kwa ile exemple, pourquoi nataonesha kwamba mtu akishaimba mwimbo ana support équipe nationale, donc ana support inchi nzima. Sawa. Na wakati anaimba ile mwimbo, inaomba wa presenter wafanyie promotion yo chanson. Parce que artiste musicien en avant représenter pays, en fait fierté à pays. Footballeur en a représenté pays, en fait fierté à pays. Par exemple Fisto Abdulazak, qui a quoi pas le canal Plus Horizon, en a représenté pays. Inchi mzima ilimuona. Unasikia? Ni kitu kikubwa. Ile chanson ya Gaga Blue ilipigwa pas le canal Plus Horizon. Imaginez chanson na pigiwa mu canal Plus Horizon lakini hapa ba ipigi. Inakuwa sio bien, inakuwa sio po. Il faut watu waende sikilia kule, sio vizuri. Yeah. Alors ningesema wakati wasanii wako wanaimba kila kitu iko na muda wake. Wakati watu wanajikonsentre kuimbia équipe nationale, sio vya kila siku. Binakuwa na wakati vile, kuna wakati yake. Hivi tunachukua Coupe d'Afrique na Tanz, mnapiga zile ma chansons. Donc mimi naweza nikasema kwamba sasa ile chanson itatoka baishike, kama basi ishike tu sasa hiyo juu ni chanson ya équipe nationale. Non. Baishike kama chanson yangu ya mupya mimi na Kigingi. Bako banaipiga tu kila siku fasi yote banaipiga pour que watu bajiadapte moyo chanson. Hata kama équipe nyingine na catch hapa na Indamba hapa Burundi, watu wanaweza bakaimba ile mwimbo mule na inaneutralize ba adversaire. Na hakuna mwana atakatala. Hakuna. Nani atakatala? Hakuna. Ça c'est la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Mr. Champagne El Kararinga. Wesho, wesho. Rekanda kugira kari International TV online, I mean Ndundi TV. Ni Allen the Reeling huko vyama, anama ninga kugira ngonda guhe update za muziki Burundi. Ni kushukuru kwa kuitika wito wetu. Ndio, na nyinyi nabashukuru pia kwa leo tumefanya kipindi kizuri sana Ndundi. Na muendelee na kazi, muendelee na kupromote bajumba nani ba sani, inakuwa ni bien sana. Kesho nikiona mwingine msanii mnaoita itakuwa poa, na ba jeune nao mko mnabaita, c'est bon. Yeah. Nakubali na atakatala. Atakaye katala ni mbrozi erekanda kugira ko ndagukunda cyane. Kuri babandi mutumvi kirundi ni Mr. mutumvi giswahili ni Mr. Champagne. Ikiza kugora aza kumbaza ubu ngiye kuza ndabishyura, nibaze ko ndagukunda cyane. Jablaze.